Maunya gitu. Sogea kule aje ata shift. Aha. Eh, bwana weka kwenye ua. Tunajua kumi wa jina ambazo kwa mujibu wa ratiba na makubaliano yetu ndo ambapo tutachangia, na fursa ya kwanza tutaipeleka moja kwa moja kwa maana hiyo ama rais wa Chwaka au mwakilishi kutoka Chwaka. Naomba nikumbushe kwamba tutalazimika kutaja jina na taasisi unayotoka. Makatibu wangu, naomba mrekodi hizo taarifa. Karibu mheshimiwa. Basi naomba nitumie dakika moja kwanza kwa kunasihi wenzangu haya yafuatayo. Waheshimiwa wanafunzi wenzangu, naomba nitumie fursa hii kuwaasa nyinyi wenzangu kwa kujiepusha na mielekeo ya kisiasa kama wengine walivyotangulia kusema, lakini pia tuondoshe tofauti zetu za kikabila za tunapotoka, kwa sababu Zanzibar ni kubwa. Kwa hiyo tofauti za tunapotoka pia tujaribu kuziondosha, na badala yake mapenzi na uzalendo wa nchi vitutawale muda wote tunapokuwa tunatoa maoni yetu juu ya rasimu ya katiba mpya. Ufuasi wa msimamo na mawazo yaliyokushatolewa na vikundi mbalimbali yasituzuie kuwa na fikra mpya na huru, ili mradi ziwe zinajitosheleza kisayansi, kiuzoefu, kiuhalisia na kimantiki. Tuchambue mambo kwa tafakari nzito na ya kina kirefu, kwani tujue ya kwamba kosa moja katika katiba mpya hii litakuwa na madhara kwetu na kwa vizazi vijavyo. Woga pia haufai katika hatua hii, maana kuogopa kutoa maoni safi kwa woga wa kupoteza vyeo au vitumbua vyetu kuingia mchanga kutakuwa ni usaliti mkubwa sana kwa nchi. Kushawishi wanabaraza kwa namna yoyote, iwe ni kuwagaia hela au kuwapatia kitu kingine chochote chenye lengo la kuwanyamazisha au kuwawekea maeneo ya kusema, ni tukio la kihaini, kwani kufanya hivyo kunalidhuru taifa na nchi moja kwa moja. Hivyo ningeomba wanafunzi wenzangu, tuweni huru katika kutoa maoni yetu juu ya rasimu hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haraka haraka sasa naomba nichangie, tukianzia mwanzo kwenye ibara ya kwanza. Kwenye ibara ya kwanza, kama ilivyokuwa defined katika irasimu kuhusiana na swala la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ni kitu gani, ndani yake imeelezea kwamba ambapo kabla ya uhuru hizi nchi mbili ambazo ziliungana, inapozungumzia kitu muungano, kabla ya uhuru zilisomeka kwamba kabla ya muungano zilisomeka kuwa ni nchi huru. Kwa hiyo tungeshauri tume ya mabadiliko ya katiba wengeeleza pia baada ya uhuru, baada ya muungano, uhuru wa nchi mbili hizi upo ama haupo tena? Kwa sababu hata kama kumbele tayari imeshazungumzia rasimu kama kutakuwa kuna serikali ya shirikisho ambayo itakuwa ina serikali tatu tofauti, lakini unataka uhuru kamili wa hizi nchi baada ya muungano, kwa sababu hapa haijaoneshwa. Kwa hiyo katika ibara ya kwanza ningeomba ije kusomeka hivyo. Katika ibara ya pili imezungumzia kuhusiana na Zanzibar na Tanzania bara katika masuala ya muungano, pia na yenyewe ingerekebishwa, kwa sababu mpaka sasa hatujajua itakuwaje katika jina litakalotumika katika serikali ya shirikisho hiyo ya muungano wa shirikisho. Ila hapa imesomeka kwamba kulikuwa kuna Zanzibar, kulikuwa kuna na Tanzania bara. Tunaposema Tanzania bara, katika uhalisia wa kilugha bado inabakia kwamba Tanzania ipo, na waliotangulia wote walishasema kuhusiana na kuwepo kwa Tanganyika ndani ya Tanzania, inakuwa ule uonekano wake wa hizi nchi ambazo zimeungana unakuwa ni finyu. Kwa hiyo hapo ingesomeka Tanganyika na sio Tanzania bara. Lakini pia kwenye ibara ya tatu, alama za taifa,
Mheshimiwa mwenyekiti, alama za taifa ambazo zimetumika humu kwenye ibara ya tatu imeonyeshwa hapo, takriban zote au nyingi zinaendana na zile ambazo zilikuwa kabla ya muungano kwa Tanganyika. Kwa hivyo ni vyema ikiwa rasimu hii badala ya marekebisho haya itakapopita kuwa ni serikali ni muungano wenye serikali tatu tofauti, basi hii ya muungano ingetafutiwa alama zake za taifa ili kuweka utofauti kati ya alama za taifa za nchi moja na nchi nyingine na ile ya muungano, kuonyesha kwamba hizi ndio alama za taifa zinazoonesha huu muungano. Vile vile katika sura hiyo ya kwanza imeishia ibara tano, ningeomba pia iwepo na ibara ya sita ambayo itakuwa inazungumzia kuhusiana na masuala ya utamaduni, kwa sababu juu imezungumzia mipaka, alama, lugha, utamaduni na tunu za taifa. Sasa utamaduni haujazungumzwa katika hizi ibara ambazo zimetajwa hapo. Vimetajwa vitu vilivyobakia tu. Kwa hiyo sekretariat ingeangalia hiyo wakaweka ibara ya sita ambayo itazungumzia masuala ya utamaduni. Tukienda kwenye ibara ya 29. Kwenye ibara ya 29 Mheshimiwa mwenyekiti, hapo kuna 29B ibara ndogo ya kwanza, Roman 1, inasema kwamba uhuru wa maoni, kwamba kila mtu atakuwa na haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali muhimu kwa maisha na shughuli. Nashukuru. Asante. Kwa hiyo tunaposema maneno vitu muhimu, bila shaka sisi raia wa chini, kila kinachotendeka juu tuna haki ya kukitambua. Kwa hiyo umuhimu na kutokuwa muhimu sisi kwetu itakuwa si kitu ambacho ni cha msingi. Sisi tunachotaka ni taarifa zinazotendeka juu. Kwa hiyo hili neno muhimu tu lingefutika na ikabakia kupata taarifa mbalimbali. Vile vile kwenye masuala ya ibara 37 imezungumzia masuala ya uraia, ikasema pale kwamba mwananchi apewe pasipoti pale inapohitajika. Ningeomba Mheshimiwa mwenyekiti, sekretari tiangalie ile neno inapohitajika iondoke, kwa sababu hii ni haki ya msingi ya kila raia kupata pasipoti pale tu ambapo amekidhi vigezo vinavyohitajika na uhamiaji. Kwa hiyo ile inapohitajika iondoke. Lakini vile vile katika ibara 38 imeshia kifungu. Asante sana, nashukuru. Kwanza sitaki nitaje jina langu wala napotoka na nitafanya, kuna taarifa nataka itolewe na naomba mwangalizi wa muda usitishe muda wangu kidogo. Kuna taarifa hapa, tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka huu 2013 lilifanyika kongamano katika ukumbi wa taasisi pale. Sitochangia chochote kile ikiwa sitapata jibu la swali langu. Kongamano lile mliliandaa nyinyi za hilfe au liliandaliwa na watu tu hao wanaoita wanasheria mabaniani? Kwa sababu lile nifahamika eh? Ah. Tumaomba jibu kabla ya kuchangia inshallah. Inawezekana mtu ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu
kafu asiende katika shughuli yake ya Chadema. Vyuo vikuu kuna wanafunzi wa CCM, kuna wanafunzi wa CUF, kuna wanafunzi wa Chadema, kuna mshono, kuna wanafunzi wa kila wanaweza kushiriki katika interesti zao wakiwa kama wanafunzi wa vyuo vikuu. Nadhani nimeandika vizuri eh? Mheshimiwa amefahamu vizuri, sasa ninachokuomba ukafuatilie. Naomba swala hili lisijitokeze tena hapo ilipoishi kabisa. Inshallah. Naomba mheshimiwa. Asante. Hata walikuwepo wahadhiri kutoka vyuo vikuu pale, lakini hawakusimama kwa lengo ya vyuo vyao, hawakusimama kwa lengo ya Zakalipe, hawakusimama kwa lengo za kazi zao, walisimama kwa lengo za vyama vyao. Mheshimiwa. Asante. Assalamu alaikum kwa mara ya pili. Jina langu naitwa Ali Harith Bakari, mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Nipo hapa kwa niaba yangu mimi mwenyewe na kwa niaba ya rais wa chuo. Nafasi yangu ni waziri ofisi ya rais pale mipango na uendeshaji. Moja kwa moja nataka niende katika kuchangia. Kwanza tuangalie katika ibara ya 57. Mchangaji aliyopita kidogo alizungumza hapa, lakini mimi nitazungumza kwa namna nyingine. Katika ibara hii hoja ni muundo wa muungano. Katika muundo wa muungano wanasema kutakuwa na serikali tatu. Serikali tatu hizo zitakuwa ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Tanzania Bara na serikali ya Zanzibar. Sasa hapa kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza kabisa ni katika serikali ya Tanzania Bara. Sisi kule kwetu Pemba ukisikia mtu kabadilisha jina, basi ilikuwa anaumwa, jina halikumsibu au aolewa huyo. Sasa Tanganyika irudi jina lake la Tanganyika, kwa sababu hatujajua sababu ni nini, kama waumwa tubadilishe jina au atakolewa. Kwa hiyo hatujajua, kwa hiyo irudi Tanganyika. Kwa hiyo hapa natoa mapendekezo ya ujumla kabisa, kama katika kila kipengele au ibara ya rasimu hii palipona ama palipo na jina serikali ya Tanzania Bara yote rasimu nzima, basi ibadilike, si hapa tu, na kuwa serikali ya Tanganyika, au wajitafutie jina jingine wajiite kama Tanganyika wanaibusha. Ama tukielekea katika ibara ya 59 tatu. Ibara ya 56 tatu. Ibara hii inasema 59 tatu. Shima dakika 5 na ndio ufungua ratiba. Haya, anasema hivi: bila ya kuathiri au kukiuka masharti ya ibara hii, serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa makubaliano na masharti maalum baina yake na serikali za Zanzibar au serikali ya Tanzania Bara, inaweza kutekeleza jambo lolote lililo chini ya mamlaka ya serikali ya Zanzibar au serikali ya Tanzania Bara kwa mujibu wa masharti makubaliano hayo. Sasa katika hoja hii kuna mapendekezo ama maelekezo. Mwisho ibara hii iongezwe maneno kwa kuridhiwa kwa thuluthi mbili za wajumbe wa baraza la wawakilishi. Ndugu zangu, angalieni vizuri hichi kifungu hapa. Kinazungumza kwamba hizi serikali za washirika kitakapofanya kitu, basi hicho kitu kikubaliwe na serikali zote tatu, hususan serikali ya Jamhuri ya Muungano. Sasa sisi tunataka iongezewe hii kwamba ilo jambo hilo lisikubaliki kwanza mpaka serikali ya washirika hususan Zanzibar ikubaliwe na thuluthi mbili za baraza la wawakilishi, kwa sababu wale kule wanaweza kukubali wengi sio kidogo. Kwa hiyo hapo iongezewe hii, kitu kifungu kiongezewe maneno hayo. Kama kutakuwa hakuna haja kuongezea, basi kiondoke kabisa. Sababu gani nasema hivi? Kwa sababu kifungu kama hiki ndiyo kilichotumika mpaka mambo ya muungano baada ya kutoka 11 yakawa mangapi sasa? 22 kitumika kifungu hichi. Kwa hiyo kama kitatumika tena, tutarajie baada ya kuwa 22 ijaongezeka atakuwa 32 inshallah. Kwa hiyo tunachokitaka baraza letu tulifanye likubali tena kwa thuluthi mbili. Bila hivyo itakuwa hatuwezi kupitisha rasimu kama hii kwa sisi wa Zanzibar. Ama kuna ibara ya 60. Ibara ya 60 hii inazungumzia kwamba kwa ajili ya utekelezaji bora wa shughuli za serikali ya Jamhuri ya Muungano na kwa ajili ya mgawanyo wa madaraka juu ya shughuli hizo baina ya vyombo vilivyotajwa katika ibara ya 58, serikali ya Muungano itakuwa na mamlaka juu ya mambo ya Muungano yalivyorodheshwa katika
nyongeza ya katiba hii. Hapa naomba kidogo ni hizi zote hizi. Jamani, sisi tunamaoni kwamba ibara hii ibaki, ila mambo yafuatayo yatolewe kabisa kwenye masala ya kimuungano, kwa sababu kwa kuwekwa kwa mambo haya kwenye masala ya muungano, bado Zanzibar itakuwa haijapata mamlaka kamili. Tumefahamiana eh? Kuna mambo ya nje. Mambo ya nje hii rudi, kwa sababu hii itatoa fursa kwa nchi washirika kila mmoja kujiunga na sehemu anayotaka na kufuatilia mambo yake, hasa kiuchumi, kwa sababu itakuwa haingiliwi na mtu wowote. Kwa hiyo mambo ya nje yatoke katika Jamhuri ya Muungano, yabaki katika nchi washirika. Ama jambo la pili ni sarafu na benki. Naomba nifupishe hapa, nasema hivi, nenda katika nyongeza ya hii rasimu ya katiba mwisho. Mambo yote haya ambayo yamewekwa katika muungano bado hajarejesha mamlaka ya nchi washirika, si Zanzibar tu, mpaka Tanganyika. Na utabaki vile vile kwa ni maruhani na sisi kuendelea kuumia. Kwa hiyo haya ndio mambo yanayotoa mamlaka ya Zanzibar. Mamlaka ya nchi haitolewi kwa sababu tu ina serikali. Tumefahamiana vizuri hapa. Kuna local government, serikali za mitaa, sasa zina mamlaka zina dola zile. Si kwa sababu na serikali ndio na dola. Hapana, haya ndio mambo yanayofanya mtu awe na mamlaka. Na ndio maana kabla ya muungano anasema zilikuwa nchi huru, kwa sababu zilikuwa na nini? Na vitu hivi. Sasa vitu hivi ikiwa havipo, haitopatikana nchi huru. Hapo tuelewe vizuri. Asante jamani, kuna mengi ila muda, tatizo muda. Hapa tunazungumziwa swala la bunge. Sote tunafahamu kwamba katika serikali kuna mihimili mikuu mitatu. Tukija kule kwenye uongozi, tukija kwenye bunge, Zanzibar tuna baraza la wawakilishi, na tunakuja kwenye mahakama. Sasa ukiangalia kwenye bunge lilipowekwa, ni kwamba bado haikuwekwa idadi sawa. Na muda huo huo, hata tukija katika kuchagua katibu wa bunge, kwamba rasimu inapendekeza kwamba katibu wa bunge awe ni mtu ambaye ana uzoefu hali ya juu kutoka katika sehemu ya Tanzania. Kinadharia na kivitendo sasa hivi ilivyo ni kwamba kama rasimu hii itapita, maana yake kwa Zanzibar itakuwa ni vigumu sana kupata nafasi ya kuwa katibu kiutendaji, kwa sababu kiuzoefu bado sisi hatuko katika ile level. Napendekeza kwa niaba ya rais, rasimu iweke wazi ya kwamba katibu wa bunge atakuwa anatoka katika zile nchi washirika. Na maana kwamba ikiwa spika anatoka upande mmoja wa muungano, ikiwa spika anatoka Tanganyika, kwa hiyo katibu wa bunge atoke sehemu ya Zanzibar. Hii italeta kuleta uwiano mzuri. Orodha ya mambo ya muungano, tunapendekeza suala la usajili wa vyama vya siasa. Sote tunafahamu suala la siasa na umuhimu wake katika nchi. Na katika dunia ya leo, katika masuala ya kidemokrasia, watu wanahitaji kuwa huru kujielezea na kuamua mambo yao. Yako mengi na wengi tunafahamu kinachotokea, jinsi gani vyama vinaingilia katika baadhi ya maamuzi. Kwa maana hiyo, suala la vyama vya siasa vitolewe katika masuala ya muungano. Kila nchi mshirika awe na utaratibu wake mwenyewe wa vyama vyake vya siasa. Kwa haraka haraka nakwenda katika sura ya saba. Katika sura ya saba kiwepo kipengele cha kuonesha mzunguko wa madaraka kwa ujumla wake, kwa sababu muda hamna, na kuona kwa ujumla wake. Kwa sababu sasa hivi rais mara nyingi anatoka sehemu moja. Nafikiri Zanzibar tumetoa rais mmoja. Kwa hiyo kuwepo na utaratibu wa kuzunguka katika urais. Mfano, ikiwa mwaka huu yani kipindi hichi rais ametoka sehemu moja ya muungano, kwa hiyo kuwepo sasa kipindi kijacho katika katiba iainishwe kwamba rais huyo atatoka sehemu nyingine ya muungano. Lengo ni nini? Lengo ni kuondosha dhana ambayo imejengwa na wengi ya kwamba kuona muungano huu ni miliki au muungano huu ni halali kwa sehemu moja ya mshirika ya muungano. Sasa ili kuiondoa dhana hiyo, na nafikiri kipindi kilichopita kuna mtaalamu maarufu Profesa Abdul Sharif aliwahi kusema kwamba takriban na Zanzibari wengi wamejenga dhana, yani ukizungumza swala la muungano basi wewe mtu namshtua. Sasa ili kuondoa hii dhana, manake tuwe tuna mfumo wa rotation, ni kwamba uongozi unaanza kuzunguka kama vile kwenye Afrika Mashariki. Burundi, Rwanda wamejiunga hivi karibuni, lakini katika masuala ya urais
wote wanakuwa wanazunguka. Naenda haraka haraka katika masuala ya ibara ya 72 kitoto cha 4, na pendekeza irekebishwe na kutoa fursa kwa nchi wa shirika. Hapa inazungumza masuala ya afya. Ukiangalia pale kwamba afya si mambo ya muungano katika ile boja ya matabibu, yani wale ambao watakaosema kwamba mheshimiwa rais labda hali yake ni mbaya au vipi. Kwa hiyo hapa napendekeza kwamba katika kuwapata hao matabibu, rasimu iseme kwamba wawe wanatoka katika nchi wa shirika, wale watu ambao watakokuwa wana prove kwamba rais ana uwezo kama msuala wa kiafya. Swala la uhamiaji, ibara ya 6, haraka haraka, muda unamaliza. Asante. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Haji Spandu, ni mwakilishi wa rais wa chuo cha elimu Chukwani, na kwa niaba yangu mimi binafsi vile vile nashukuru kupata nafasi hii kusema lolote. Kwa kweli hii ni kazi ngumu na ni kazi nzito ambayo haijapata kutokea katika taifa lolote barani Afrika. Na maana ya kwamba kwa sisi wa Tanzania kwa sasa hivi tunafanya kitu ambacho cha msingi ili kutengeneza maisha imara na niboro kwa wananchi wote. Hii inanifanya kwamba niamini ya kwamba we are as a Tanzanian, we have the knowledge of the truth. We have the knowledge of ability for practical actions. And we have the knowledge for perfection. Ina maana ya kwamba sisi tunakwenda kujenga taifa lenye nguvu imara. Ikiwa katiba hii tutaiacha hivi, tutaharibu. Ikiwa katiba hii vile vile tutaiacha ina matatizo mengine, tutakuwa tumeharibu kwa pande zote mbili za muungano. Kama tunaamini hilo, the regime of law, na maana kwamba ule utawala wa sheria siku zote, has a high standard of goodness. Lazima uwe hivyo. Na chengine basi, goodness hii, where its citizen will enjoy the benefit of social, economic, political, and cultural life, and alleviate the self to higher plane of purity and goodness. Hicho ndicho tunachotaka kujenga. Niachane na hayo, nirudi kwenye mchango wangu katika hali hii. Nina mengi ya kusema, lakini dakika 5 jamani ni sawa sana kunipa sekunde moja. Nimezoea kusema sana. Mimi ningependa kuzungumzia kwenye ibara ya 117 hapa kwenye sifa za kuchaguliwa kuwa mbunge. Kipengele hichi kimeonesha kwamba anatakiwa awe mweledi ama mtambuzi wa kuandika lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Halafu au at least ameishia kidato cha 4. Jamani, ikiwa mbunge huyu tunampeleka ameishia kidato cha 4, tunakwenda kutengeneza sheria ya nchi. Kiwango cha elimu hichi hakitoshi kumfanya huyu kuwa na uelewa mpana zaidi wa kutambua mambo. Hili moja. La pili, kwenye ibara ya 124 haki za wapiga kura kumwajibisha mbunge. Kifungu hichi, kifungu F, kinasema kwamba mbunge anatakiwa asiwe mfanya biashara, maana asiwe ana kampuni, asiwe na shughuli zozote zile zitakazosababisha kuleta ushindani wa maslahi yake. Hii tunabomoa, hatutengezi. Kifungu hichi tukitengeneze upya, kama sisi ni wasomi tukitizame tena kwa niaba ya kutengeneza vizuri. Na maana ya kwamba huyu kama ingekuwa kabla ya kuwa mbunge alikuwa ni mfanya biashara, leo hii kaingia na sifa yake mfanya biashara mwenyewe mfukoni, unakuja kumwambia aache biashara zake, aache vingine, awe mwanasiasa tu, si ndio tunarudi kule kule kupata wanasiasa corrupt? Si ndio tunarudi kule kule kupata wanasiasa ambao hao wameifanya siasa yao ndio kula yao, na sio siasa yao ni kutengeneza maslahi ya nchi na wanachama na wananchi kwa ujumla. Sasa mimi naamini kwa haya mawili niliyozungumza hapa, wanafunzi sisi tunasema ni brain child of this country. Sisi ni watoto ambao tutakwenda kutengeneza kitu imara zaidi. Sisi ndio vijana ambao tunasema kwamba taifa linategemea vijana,
na vijana ndio sisi. Vijana ni nguvu kazi. Ikiwa vijana ni nguvu kazi, tunaumwa na elimu kichwani. What are we going to do? Tunakwenda kufanya nini katika rasimu hii? Namshukuru jaji huyu aloandaa kamati hii, Joseph Warioba, amezungumza kwa mtazamo wake yeye na kuamsha akili za Watanzania. Na nawashukuru wale wote ambao kila siku wanasema ima redioni, TV-ni, katika mabaraza ya kutunga sheria, ni kwa sababu tukutupa elimu wananchi ambao tunakwenda kujadili hii rasimu. Rasimu hii kama tutajadili kiukweli haitapungua siku 100 na day and night tunajadili. Asante. Kwa hayo mafupi asante sana. Na hapo ilikuwa ni kusahihisha na maneno yako kwamba natoka sha ni sekondari ile. Lakini mimi natoka Zanzibar School of Health. Jina langu naitwa Ahmad Ali Juma, ni rais wa wanafunzi wa serikali ya wanafunzi Zanzibar School of Health. Ni muuguzi pale mwaka wa pili. Nashukuru sana kwanza kupata nafasi hii ya kuchangia katika masuala mzima ya mchakato wa kujadili rasimu ya katiba mpya. Kutokana muda hautoshi, sipendi sana nikisome hiki kipengele, lakini nikitaja tu utajua kama nasoma wapi. Na naangalia sura ya 9. Kwenye kipengele cha bunge la muungano kifungu cha 105 ya 3 mabano 3 hapo. Rasimu imeweka kwamba kutakuwa na bunge wawili wa kuchaguliwa. Mmoja mwanamume na mmoja mwanamke ambao watatoka katika ngazi ya mkoa kwa upande wa Tanganyika na ngazi ya wilaya kwa upande wa Zanzibar. Ukifuata masharti haya kwa sasa Tanganyika itakuwa na wabunge 50 na Zanzibar itakuwa na wabunge 20 na kuchaguliwa. Hali hii haiwezi kuwa na msingi sawa kwa nchi washirika katika chombo hiki muhimu cha kufanya maamuzi ya kutunga sheria na kusimamia serikali ya muungano. Hivyo basi rasimu itamke wazi kwamba kutakuwa na idadi sawa ya wabunge kutoka Zanzibar na Tanganyika. Naangalia kipengele cha 147 mabano 2 na kifungu cha 158 mabano 2 mahakama kuu, mahakama za muungano kifungu. Rasimu kama ilivyo hivi sasa haikuweka masharti ya kuwa na idadi sawa ya majaji kati ya nchi washirika katika mahakama za muungano, washirika katika mahakama za muungano ambazo mahakama ya juu na mahakama ya rufani. Badala yake inasema kuwa uteuzi wa majaji utazingatia uwakilishi wa uwiano washiriki wa muungano. Kwa hoja zile zile tulizozitoa mwanzo, maneno haya yaliyotumika, yani uwakilishi na uwiano, hayakuwepo tafsiri kwenye rasimu hiyo, na hivyo yanatoa mwanya wa kila mmoja kutafsiri kivyake. Kwa mfano, ukichukulia ukubwa wa eneo au idadi ya watu kati ya Zanzibar na Tanganyika, basi uwakilishi na uwiano unaweza kuwa na maana ya Zanzibar kuwa na jaji mmoja tu kati ya majaji wa mahakama hizo za muungano. Hiyo si sahihi. Hivyo basi rasimu irekebishe hapo, itamke wazi kwamba kwa majaji wa mahakama za muungano watateuliwa kwa msingi wa usawa na nchi washirika wa muungano, na hiyo kuwa na idadi sawa ya majaji kati ya Zanzibar na Tanganyika. Waheshimiwa, samahani kwa kusoma haraka kutokana na muda mliotupa mchache, naomba tu nisome kipengele sura ya 6 mambo ya muungano. Hapa kuna mambo kama manne matatu hivi, naomba ya mambo yaondoshwe haraka sana ikiwezekana. Katika orodha mambo ya muungano ambayo yafuatayo yaondolewe, badala yake kila nchi mshirika yasimamie yenyewe: uraia na uhamiaji, sarafu na benki kuu, mambo ya nje. Naomba nizungumzie sana haya mambo ya nje. Huku nataka nizungumzie, muda haunitoshi. Mamlaka ya mambo ya nje na uwezo wa nchi kuingia mikataba na nchi nyingine za mshirika ya kimataifa ndio roho ya nchi yoyote duniani. Jamani, kwa moja, kutambulika kimataifa na kuweza kusimamia hata mamlaka yake kamili ya nchi, na pale yanapohitajika mashirikiano na nchi nyingine, ili nchi iweze kuwa kutambulika kimataifa inapaswa kuwa na mambo manne yafuatayo: eneo na ardhi lenye mipaka inayotambulika, watu wanaoishi kwenye eneo hilo, watu wanaojitambulisha na eneo hilo, serikali itakayoeleza itatekeleza majukumu yake
na uwezo wa kuingia katika mahusiano ya kimataifa na nchi nyingine. Waheshimiwa samahanini, mlizipa muda mfupi kusudi. Kwa hiyo bora hivi kuandika. Kwa msingi huo, Wazanzibari wanahitaji kuona kuwa mambo ya nje hayajumuishi katika orodha ya mambo ya muungano, na badala yake kila nchi isimamie yenyewe mamlaka yake juu ya mambo ya nje. Kusema kuwa ushirikiano wa kimataifa umeondolewa kwenye muungano hakuleti faida yoyote, kwa sababu mshirika na jumuiya nyingi za kimataifa, hata zile zinazosimamia mambo yasiyo ya muungano, kwa mfano FAO, WHO, FIFA, zinaweka masharti kwamba ili uweze kujiunga na ni lazima uwe na mamlaka kamili. Hata hivyo, pamoja na kupendekeza swala la mambo ya nje liondolewe kwenye mambo ya muungano, bado ratiba ya sera za mambo ya nje, yani foreign policy and coordination, inaweza kuwa ni swala la muungano, lakini utekelezaji wake sasa wa kila nchi kusimamia kupitia wizara yake mambo ya nje. Uratibu wa sera za mambo ya nje unaweza kufanywa kupitia chombo kimoja kitakachoundwa na wizara ya mambo ya nje ya nchi mbili hizi, kwa mfano wa baraza, kwa mfano baraza la tume ya uratibu wa sera za mambo ya nje, yani Council on Foreign Policy. Kutokana na hoja hizo hapo juu, sasa inabaki kuwa kila nchi inaweza kuwa na wanachama kuwa na wanachama na kuwa na kiti chake cha katika Umoja wa Mataifa na jumuiya nyingine za kimataifa. Hayo si ajabu katika miungano, jamani, kama tulivyozungumzia mwanzo kule, mkuu alisema hayo kwamba si ajabu muungano wa jamhuri. Mheshimiwa mdogo, nimekuliza lakini nikupongeza sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Kwa hiyo tunasema kwamba unipeta dakika moja. Nilisikia unanipa dakika moja ndio ungeendelea. Asante bwana. Nashukuru. Assalamu alaikum. Mimi naitwa Machano Ali Machano, ni mwanafunzi wa Zanzibar University. Ni waziri mkuu na msemaji mkuu wa serikali. Lakini kwa mchana huu wa leo nitazungumza kwa niaba yangu mimi mwenyewe, rais wangu pamoja na chuo changu. Assalamu alaikum. Mimi kabla sijaanza kuchangia katiba hii, naomba nizungumzie sheria namba 8 ya beleo ya katiba. Kifungu namba 36 kitoto kidogo cha 5 kinazungumza kwamba kama wingi wa kura, manake hii baadaye tapigiwa kura, kama wingi wa kura zitakazopigiwa rasimu hii utakayotengeneza sisi zitakuwa zinazungumzia kwamba hapana, basi sheria iliyokuwepo ama inamaanisha katiba ile tunayoendelea nayo sasa hivi ndio itakayotumika. Hiyo ni moja. Lakini pili, nazungumzia ibara ya 9 kifungu namba 9 cha sheria namba 8 kinazungumza kwamba kuna mambo ambayo yatakiwa yazingatiwe katika kutoa maoni ama kutengeneza rasimu hii. Ina maana rasimu hii kama itakwenda kinyume na mambo hayo ambayo yanayalinda, ambayo hapa nazungumza kwamba kuwepo kwa Jamhuri ya Muungano, kuwepo kwa serikali, bunge na mahakama, kuwepo wa kiutawala, mfumo wa kiutawala na kimataifa na mengineyo. Kwa hiyo mambo haya kuzingatieni sana. Jamani, wanasheria ni watata sana. Bahati nzuri mimi mwenyewe ni mwanafunzi wa sheria. Tunaweza tukatengeneza kitu alafu tukaambiwa from the very beginning kimefail. Baada ya hapo naenda moja kwa moja katika rasimu ya katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako nataka nizungumzie ibara 57, ibara ndogo ya kwanza ambayo nazungumzia swala zima ya muundo wa serikali. Mwenyekiti, ibara rasimu yetu inazungumza kwamba Jamhuri ya Muungano itakuwa na muundo wa shirikisho ni serikali kuu tatu, ambazo ni serikali ya Tanganyika, Tanzania bara sore, itakuwa na ya Zanzibar pamoja na serikali hii ya muungano. Mimi kwa maana yangu niseme kwamba napendekeza zaidi muungano tutakaoundiwa uendane na uchumi wa nchi yetu, uendane na ustaarabu wa nchi yetu, uendane na utamaduni wa nchi yetu, lakini vile ule uandane na uhalisia na historia ya nchi. Nikisema hivyo namaanisha kwamba muungano wa serikali tatu katika swala la kiuchumi unaweza ukatukosti sana. Sibune ndo mambo. Muungano wa serikali tatu katika swala la kiuchumi unaweza ukatukosti sana, kwa sababu tukiangalia katika swala la gharama,
amezungumza msemaji mwanasheria mkuu wa serikali swala gharama, mtu anatoka hapa anakwenda kule na mwingine, lakini nataka nizungumze katika mazingira yafuatayo. Sasa hivi tuna marais, tuna marais wawili katika serikali zetu. Sisi tuko responsible kwa rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pale ambapo tutakuja kuwa na marais watatu, ina maana serikali zitakuwa na jukumu la kuzihudumia zile serikali tatu. Na tukizingatia kwamba serikali ya muungano haitakuwa na chanzo cha kiuchumi. Kwa hiyo serikali zetu ya Zanzibar itakuwa responsible kwa kuchangia ile serikali ya muungano. Kwa mawazo yangu mimi nasema kwamba katika kifungu hichi kama tutaendelea kuwa na muungano wa serikali mbili itakuwa reasonable zaidi. Sababu nyingine ambayo nazungumzia kwa nini tuwe na muungano wa serikali mbili, kuna swala zima la zile nafasi za uongozi. Nafasi za uongozi tulizokuwa nazo ni kwamba tuwe na rais wa Zanzibar, wa Tanganyika na wa muungano. Sasa swala ambalo kwa kiasi fulani linaweza ikatupelekea sisi utata, kwa sababu sisi tutakuwa na rais wa Zanzibar na serikali yake, lakini atakaposema yeye mimi sina interest na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sifahamu na sina uwezo wa kuichangia, contradiction miongoni mwa viongozi wetu watatu itakuja kujitokeza. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mimi naomba